Mtihani wa KCSE ulianza rasmi Jumatatu asubuhi, huku maafisa kutoka mashirika mbalimbali ya serikali yanayohusika na usimamizi wa mtihani huo wakifika katika vituo mbalimbali nchini kusimamia usambazaji wa karatasi na vifaa vya mitihani. Watahiniwa wa mwaka huu wanaozidi 900,000 walianza na mtihani wa kemia katika kipindi cha asubuhi na kumaliza siku na mtihani wa Kiingereza. Akizungumza katika eneo la Westlands katika kaunti ya Nairobi, katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang alisema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuwasilisha karatasi za mitihani katika maeneo yasiyopitika. Hii ni kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya nchi. Yesterday in the evening we deployed quite a number of helicopters to various places across the country, even places where we had not deployed last week. Some of the places where our colleagues at the Ministry of Interior has advised that there could be challenges, we've been able to deploy adequate helicopters. Katika eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu Nancy Masharia ndiye aliyesimamia shughuli ya kusambaza vifaa vya mitihani. Masharia alisema kuwa walimu wa shule za sekondari pekee ndio watakaosimamia mtihani wa KCSE kama ilivyoshurutishwa na kanuni mpya zilizopitishwa na baraza la kitaifa la mitihani NEC. The primary school ones, they invigilated KCSE and KCP. So for these ones we need only secondary school teachers to be the invigilators, to be the center managers, to be the supervisors, and finally the examiners. Serikali pia imewahakikishia watahiniwa kwa usalama umeimarishwa katika maeneo yanayokabiliana na ujambazi na wizi wa mifugo, kama vile Laikipia na eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa. Kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri aliwatahadharisha wasimamizi wa vituo vya mitihani juu ya mafuriko, akiwashauri kuomba msaada iwapo utahitajika. Wale center managers wetu wamepewa ushauri na saha jinsi ya kuendesha huu mtihani inavyotakikana kulingana na maelekezo ambayo Kenya National Examination Council imetoa. Matumaini yetu ni kwamba yote yataendelea vizuri kama ilivyopangwa. Mtihani wa KCSE wa mwaka huu ambao ulianza na matayarisho tarehe 19 Oktoba utakamilika tarehe 24 Novemba. Chini ya mwongozo mpya wa NEC, wasimamizi wa vituo watakusanya karatasi za mitihani kutoka kontena za uhifadhi mara mbili kwa siku, wala sio mara moja kama ilivyokuwa hapo awali, ili kuzuia udanganyifu. Muriel Adhiambo, Runinga K24, Nairobi.